Ndugu zangu wapendwa, ni Dominika ya 4 ya mwaka A wa kanisa, na ujumbe ambao tunaopata katika maandiko matakatifu siku hii ya leo ni kwamba kuna miongozo. Injili inaita miongozo hiyo ni heri 8, ambazo hizo ni alama za taifa jipya ambalo Mungu anakusudia kulitengeneza. Hiyo ndio katiba ambayo kila anayemwamini Mungu anapaswa kuifuasa ili akuzwe na awe sehemu ya hilo taifa jipya ambalo Mungu anakusudia kulijenga. Taifa hilo halitaishi tena duniani, bali litaishi mbinguni daima na milele. Ndugu zangu wapendwa, tunaishi katika ulimwengu huu ambao kila mmoja anatafuta kuonekana. Watu wanatafuta kuinuliwa, wanatafuta pengine kuonekana wenye maana au maarufu kuliko watu wengine, au pengine tunahangaika kuonekana wenye nguvu kuliko watu wengine, au pengine nani ana sauti kuliko wengine. Lakini ndugu zangu, Mwenyezi Mungu leo katika maandiko anatufundisha kwamba mawazo yake ni tofauti kabisa. Anawaza kinyume kabisa na mwanadamu na ulimwengu wetu wa leo. Na ndugu zangu, daima Mwenyezi Mungu sifa yake ni kwamba huwashusha wenye vyeo kutoka viti vyao vya enzi na anawakweza wanyenyekevu. Sasa siku ya hukumu ipo karibu ndugu zangu. Hatujui siku wala saa. Swali ambalo kila mmoja anapaswa kujitafakari kabla ya kuondoka katika ulimwengu huu ni kwamba, je, nitakaposimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mwenyezi Mungu nitakuwa ni mmoja ambao watahesabiwa kuwa sehemu ya taifa hilo jipya? Je, nitapata kibali cha kuingia mbinguni? Nitapata kibali cha kuinuliwa na kuishi maisha ya furaha mustarehe kwa milele yote? Ndugu zangu, tatizo letu sio ukosefu wa dini, sio kwamba hatuna dini. Ni kwamba sisi badala ya kumtegemea Mwenyezi Mungu tunajitegemea sisi wenyewe na kumsahau Mungu moja kwa moja. Tunajiona pengine wenye haki, wenye nguvu, ambao tunastahili, tunajiona tuko juu, hata wakati mwingine tumhitaji Mungu. Lakini mbele za Mungu vilema vyote hivyo ni mzigo mzito ambao siku ya hukumu hautaondoka katika vichwa vyetu. Kwa sababu katika masomo yetu matatu ya siku ya leo, kuanzia somo la kwanza kitabu cha nabii Sefania sura ya 2 aya 3 na ile sura ya 3 aya 12 hadi ya 13, naona nabii anaelezea jinsi ambavyo siku ya hukumu Mungu atasafisha ulimwengu wote, lakini mabaki Mungu atayaacha baadhi ambao wataonekana wenye haki. Hao Mungu atawapatia taraja. Lakini katika somo la pili tunaona mtume Paulo anawahubiria wa Korinto kwamba waachane na kiburi, waachane na kiburi, na hivi anabomoa kiburi chao na anabomoa kiburi chetu pia. Kizuizi kikubwa ambacho kinamfanya mtu asiende mbinguni. Na Injili utasikia kwamba Yesu anatangaza katiba mpya ambayo ni heri 8. Kila yule anayemwamini Mungu akizifuata hizi heri 8, basi atakuwa ni sehemu ya wale watakaochaguliwa kuingia katika taifa jipya, katika uzima wa milele mbinguni. Ndugu zangu wapendwa, suluhisho tunalipata wapi katika changamoto hii ambayo iko mbele yetu? Kwanza kabisa tunaipata katika somo la kwanza. Nabii Sefania anahubiri hukumu ya Mwenyezi Mungu inayokuja kuangamiza ulimwengu wote. Kama tunavyosoma katika kitabu cha Sefania, soma kitabu cha Sefania ile sura ya kwanza aya ya 14. Tuanze aya ya 2. Nitavikomesha kabisa vitu vyote, visionekane juu ya uso wa nchi, asema Bwana. Nitamkomesha mwanadamu na mnyama, nitakomesha ndege wa angani na samaki wa baharini, na hayo makwazo pamoja na wabaya. Nami nitamkatilia mbali
mwanadamu asionekane juu ya uso wa nchi. Hayo ni maneno ambayo ya mwanzo kabisa wa kitabu cha Sefania. Lakini ndugu zangu, wakati Sefania anahubiri kuhusu hukumu, kwa upande mmoja anahubiri pia upande mwingine huruma ya Mwenyezi Mungu inavyoweza kumsaidia mtu anayefanya toba. Lakini huruma ya Mwenyezi Mungu inayowaficha wanyenyekevu, inayowalinda wale walikuwa wanaishi vizuri, inayowatetea wale ambao wametenda haki ile siku ya hukumu. Kwanza kabisa, huyu nabii Sefania ni nani? Nabii Sefania kadiri ya jina lake Sefania, lakini Kiebrania ni Sefanya. Sefanya maana yake ni kwamba Mungu ameficha au Mungu amemficha. Yahweh has hidden. Na kwa nini Mungu ameficha? Maana jina lake hii linatokana na kipindi cha mfalme Manase, kipindi ambapo mfalme huyu alikuwa ni mwabudu miungu, alikaribisha miungu katika utawala wake, na sadaka za wanadamu zilitolewa kwa wingi sana. Na huyu basi Sefania akiwa bado kijana mdogo kabisa alinusurika. Mungu alimficha, hakupata kutolewa sadaka kama ilivyokuwa desturi ya ibada za kipagani kipindi cha huyo mfalme Manase. Na hapo ndio tunapata chanzo cha Sefania kuitwa jina hilo, maana yake Mungu amemficha au Mungu alimficha asipatwe na madhira haya. Zangu, nabii Sefania yeye mwenyewe anajielezea kwamba ni mtoto wa Kushi, lakini ambaye ni mtoto wa Gedalia, ambaye ni mtoto wa Maria, ambaye ni mtoto wa Hezekia, na alikuwa anatawala au anahubiri Injili, anahubiri neno la Mwenyezi Mungu kipindi cha Yosia mfalme wa Yuda. Huyu ni mwana wa Amoni huko Yerusalemu kati ya mwaka 639 na 608 kabla ya Kristo. Tunaelezwa kwamba ni kipindi kile kile cha enzi za manabii Isaya na Mika, lakini ni baada ya marekebisho ya mfalme Yosia mwaka 621, na inasemekana ni alianza utume kipindi kimoja na Yeremia, wakati ambapo huyu yuko Yuda, basi Yeremia alikuwa Yerusalemu. Sasa nabii anahubiri katika enzi hizo, na anaanza kwa kuelezea kile ambacho kinaitwa hukumu ya Mungu, au pengine kibinadamu jinsi tunavyofahamu Mungu hukumu ya Mungu ni kali. Hukumu ya Mungu inaonekana kama vile haina huruma. Basi alikuwa anahubiri kwa maneno yake kama nilivyowasomea katika Sefania sura ya 3 kuanzia aya ya 2, kwamba Mungu ana mpango wa kufuta viumbe vyote. Mungu ana mpango wa kufuta wanyama, lakini pia ana mpango wa kufuta ndege wote, mimea yote, ana mpango wa kufuta samaki wote baharini, ana mpango wa kumfutilia mbali mwanadamu. Basi ni kama vile anahubiri siku ya hukumu itakavyokuwa ni ya kikatili. Anahubiri ukatili wa Mungu, naweza kusema hivyo. Lakini ndugu zangu, hapo ndipo tunaingia katika kile kitu kinachoitwa changamoto ya maovu ambayo inaonekana ulimwenguni huu, pengine matetemeko ya ardhi ambayo hata leo yapo. Na wakati mwingine Mungu anajifananisha na mambo hayo. Hata wakati mwingine wana wa Israeli walipochukuliwa utumwani na Nebukadreza, Mungu mwenyewe alikiri kwamba wala sio Nebukadreza, ni yeye mwenyewe alifanya hivi. Lakini hata tunaona masimulizi ya Ayubu, ni kitabu cha Ayubu, kwamba Mwenyezi Mungu aliruhusu shetani aweze kumjaribu Ayubu. Shetani akafanya maasi ya kila namna kwa jina hilo la Mungu kumjaribu Ayubu. Hapa ndio tukaona kitabu cha Mwanzo sura ya 6 aya ya 5 hadi ya 7. Tunaona Mwenyezi Mungu anajuta kuumba mwanadamu baada ya kuona mwanadamu ameasi kwa kiasi ambacho hakiwezi kuelezeka
Lakini ndugu zangu wapendwa, najiuliza swali, kwa nini Mungu anatoa adhabu kwa uumbaji wote? Kwamba dhambi ya mwanadamu kwa kawaida huwa inaathiri uumbaji pia. Kadiri pia ya Warumi sura ya 8 aya 19 hadi 22, Mtume Paulo anasema viumbe vyote vinalia kwa mlio usioelezeka na vyote vinahitaji pia ukombozi. Vinahitaji msamaha wa Mwenyezi Mungu. Vinahitaji kuinuliwa kutoka katika hukumu hiyo. Lakini tumaini ni kwamba nabii huyu Sefania hahubiri tu maangamizi, anahubiri pia kwamba Mungu atarudisha taifa lake, na hasa wale ambao ni mabaki ya Israeli. Hao watakuwa ni watu wema na wataishi kwa amani. Ndugu zangu, nchi ya Israeli ilikuwa na changamoto kubwa ambayo nabii hapa anaanza kuwaonya Waisraeli wabadilike kabla siku haijafika. Ni hii ya imani mkorogo na maadili mkorogo. Kuna changamoto ya ibada kwa miungu, na hasa miungu mikubwa ni ya Baali na Moleki. Miungu ya Baali na Moleki, hii miungu hii ilikuwa inaabudiwa kwa namna ya ajabu sana. Naambiwa hata katika kitabu cha nabii Ezekiel sura ya 8 jinsi ambavyo alikuwa anaabudu, lakini ni ibada ambayo ilikatazwa kabisa na Mwenyezi Mungu mwenyewe kadiri ya kitabu cha Walawi sura ya 18 aya ya 21. Tunaweza kwenda kurejea pale. Ni kwamba kwa mfano walitoa sadaka za watu kwa hawa miungu. Hebu ona, taifa ambalo Mungu alilipenda namna hiyo akalifanyia miujiza yote. Kumbuka jinsi ambavyo aliwatoa utumwani Misri kwa mkono wenye nguvu Farao, lakini wakatoka huru. Mkono wa chuma, wakatolewa kwenye mkono wa chuma, lakini wakavushwa na nchi kawe, wakavushwa katika bahari ya Shamu, wakavuka katikati. Mungu akapasua bahari, wakapita katikati, lakini akatoa nchi ya ahadi, nchi yenye asali na maziwa. Wamesahau yote. Taifa pekee duniani ambalo lilipendwa na Mwenyezi Mungu, taifa la Israeli, lakini linaingia kuabudu miungu. Tena wanatoa kafara za wanadamu, kafara za watoto. Kuna bonde moja hivi linaitwa bonde la Hinomu. Hili bonde hili la Hinomu, kuna kafara za ajabu zinatolewa kwa miungu. Tena wakati mwingine walikuwa wanatolewa kafara ni wafungwa mbalimbali ambao walikuwa wanapata hukumu ya kifo, na hata wakati mwingine watu walijitolea watoto wao ili wakatolewe sadaka katika bonde hilo la Hinomu. Sasa kwa mfano wale walikuwa wanaabudu kule kwa mungu Moleki, na ndio ilitengenezwa altari ambayo ina sura kama ya ng'ombe, kichwa cha ng'ombe, lakini pia huyo ng'ombe alikuwa anapanua mdomo na amechomoza mikono, ametoka nje. Kwa hiyo mtoto yule anawekwa kwenye ile mikono, anabiringikia kwenye lile shimo mdomoni mwa yule ng'ombe, ambapo ndani yake kuna tanuru linawaka. Tanuru linamteketeza mtoto, kafara hiyo. Na ili sauti ya yule mtoto au wale watoto walikuwa wanatolewa sadaka zisiwakere, zisiwaumize wale ambao wanaabudu, basi walikuwa wanasindikiza kafara hizo na ibada hizo kwa kupiga filimbi na zumari na ngoma na michezo ili kupotezea. Mambo gani? Mambo ya ajabu kabisa hayo. Yanafanyika zamani kabisa. Tena mama zao walikuwa wanapeleka watoto ili kuonyesha kwamba kweli wamewatoa kikamilifu wa watoto bila ya kuwa na mawazo pengine ya kujutia. Walipaswa kusimama karibu kabisa kwenye eneo hilo ambalo sadaka zinatolewa na wasidorosha hata chozi moja. Ni mambo ya ajabu ambayo taifa lililopendwa na Mwenyezi Mungu linaishia kufanya. Ndugu zangu wapendwa, Mungu anaamua kusema kwamba atafagia, aanze upya katika hukumu yake. Sasa taifa ambalo limebarikiwa namna hiyo leo hii litafagiliwa, lakini nabii anawaambia hivi ili wafanye toba. Na nabii haishii hapo,
anaendelea tena kusema kwamba wapo na wengine ambao ni wacha Mungu, basi Mungu atawaacha, watakuwa ni mabaki hao, atawapendelea, atawapatia upendeleo, na hao watakuwa ni sehemu ya wale ambao wataingia kwenye hilo taifa jipya ambalo Mungu anakusudia kulitengeneza. Sasa ndugu zangu, mambo hayo yalitendeka zamani sana, lakini yapo hata katika nchi zetu leo. Tunasoma historia Wanazi kule Ujerumani, jinsi walivyoua Wayahudi wengi, na pengine wao waliita ni tendo la haki, labda Wayahudi waliwadhulumu, sijui jambo gani. Leo tunavyoona mauaji yanafanyika kila kona, hata wakati mwingine mtu anatafuta pesa kwa kumtoa kafara wanadamu wenzake. Mtu anaabudu vitu vya ajabu, anaabudu pengine pesa, yuko tayari hata kutoa uhai wa mtu ili aweze kupokea fedha mbalimbali, kupata pengine utajiri, au pengine mtu anatafuta cheo, au pengine mtu anatafuta kitu fulani, anatafuta kuonekana yuko juu, basi anaamua kuondoa uhai wa mtu mwingine. Sasa ndugu zangu, mambo haya yampendezi Mwenyezi Mungu. Leo hii si jambo la kushangaza sana, miungu tulionayo leo hii ni aina mbalimbali, na miungu ya utajiri, na miungu ya kutafuta raha za maisha, na miungu ya kutafuta heshima na vyeo. Leo hii tuna makuhani wa namna hii, makuhani wabatizwa, kuhani wabatizwa, makuhani watu waliobatizwa, lakini badala ya kumwabudu Mungu wanamwabudu Mungu unachanganya na mali. Mathayo sura ya 6 aya 24, Yesu anasema lazima mtachagua au kumpenda Mungu au kupenda mali. Sasa ndugu zangu, hukumu inakuja. Ndugu zangu wapendwa, katika somo la pili tunaona pia Mtume Paulo anawaonya Wakorinto dhidi ya kiburi, kiburi cha Wakorinto ambao na wenyewe walikuwa na changamoto ya kuchanganya imani, wanaabudu miungu, imani za kishetani, lakini na mambo kama hayo wanajidai wenye hekima kuliko watu wengine, watafutaji pesa, watawajiona wenye nguvu kuliko watu wengine. Sasa Paulo anawakumbusha hawa ambao ni wabatizwa wanaoishi Korinto, ambao wanachanganya, wana imani mkorogo na maadili mkorogo. Anawaambia kwamba Mungu anakusudia kutengeneza taifa jipya kwa kuwatumia watu dhaifu. Watu dhaifu. Anawakumbusha kwamba kipindi wanaamini kule mwanzo, wanaanza kuamini, anasema sio wengi walikuwa wenye hekima, wala sio wengi walikuwa wenye nguvu, wala sio wengi ambao walikuwa na hali ya juu. Walikuwa ni watu wa kawaida kabisa. Mungu akawapenda hao. Aliwapenda hao kwa sababu akawapa kipawa cha imani, akawabariki, akawapatia neema. Sasa ndugu zangu, najifunza kwamba mbele ya Mungu hatupasi kujisifu kwa lolote. Na taifa jipya la Mungu halijengwi kwa fahari za kidunia, bali linajengwa kwa neema za Mwenyezi Mungu. Kwamba kanisa letu sio klabu ambayo inapambana kuonyesha kwamba tuna uwezo kuliko klabu nyingine. Ni familia ya watu ambao tumehurumiwa, ambao tulipokea rehema. Ndugu zangu wapendwa, katika Injili ya leo, Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 1 hadi ya 12, Yesu anatoa katiba mpya ambamo ndani yake ni heri 8, kwamba heri 8 hizo ndio njia au ramani ya wale watakaoingia mbinguni. Yesu anapanda mlimani kama Musa, anawapatia amri mpya. Badala ya amri, Yesu anatoa heri 8. Anasema heri walio maskini wa roho, heri wenye huzuni, heri wenye upole, heri wenye njaa na kiu ya haki, heri wenye rehema, heri wanaoudhiwa kwa ajili ya haki, na kadhalika na kadhalika, heri wenye moyo safi. Ndugu zangu wapendwa, hao wanaoshika heri ndio mabaki yale ya Sefania. Ni mabaki ya Sefania anayozungumzia.
wale wanaoshika heri nane. Ndio taifa jipya ambalo Paulo analiongelea. Wale ambao watashika heri nane watabarikiwa namna hii. Hao ndio warithi wa mbinguni. Mbingu si ya wenye nguvu, ndugu zangu. Mbingu ni kwa ajili ya wale ambao wanamwachia Mungu na kumpa Mungu nafasi. Sasa ndugu zangu wapendwa, naomba tutafakari kidogo. Hilo neno heri hilo kwa Kiingereza tunasema blessed. Blessed are they who mourn. Blessed are they who are pure in spirit, who are poor in spirit. Na kadhalika na kadhalika. Heri walio maskini wa roho. Heri. Ndio heri manake. Heri hilo manake ni mtakatifu au amebarikiwa au ni mwenye heri, mwenye heri, mwenye heri au amependelewa au atapata raha, atapata raha. Heri, heri. Kwa Kigiriki tunasema makarioi, makarios, aliyebarikiwa, tena aliyebarikiwa sana, mwenye bahati njema, ambaye ana afadhali kuliko wengine wote. Sasa ndugu zangu, hizi heri jinsi zilivyopangiliwa ni heri ambazo zimepangiliwa kama ngazi, na kila ngazi inamtegemea mwenzake. Kwa mfano, heri walio maskini wa roho. Yaani maskini wa roho ni wale ambao wameamua kuwa maskini kwa kujitakia. So maskini ule wa uzembe, hapana. Ni wale ambao wanamwendea Mungu kama ombaomba. Mbele ya Mungu wanajiona hawana chochote. Mbele ya Mungu wanajiona ni watu wa kawaida kabisa. Wanajiona ni watu wa kawaida kabisa. Maskini wa roho ni kutambua kwamba hatuna chochote cha kujivunia mbele za Mungu. Baraka za maisha sio kwamba ni kwa maskini pengine. Baraka ambazo tunazipokea kwa Mwenyezi Mungu sio kwa kuwa maskini, bali kwa kukiri maskini huo, kwamba sisi mbele ya Mungu ni maskini watupu. Na ufalme wa mbinguni na wale ambao wanakwenda kwa Mungu kama ombaomba. Ndugu zangu, sio kujitukuza. Sasa heri hiyo kama tukiishi vizuri, na mfano wake ni wale watu ambao hawaiki mioyo yao katika mali, hayuko tayari kuangamiza haki ya mtu mwingine kwa sababu yeye anatafuta utajiri. Ni yule ambaye yuko tayari kutoa alichonacho kumsaidia maskini bila kuwa na manunguniko, au kusaidia kanisa au kusaidia jamii bila kuwa na manunguniko. Ni yule ambaye yuko tayari kwenda mbele za Mungu na kukabidhi alivyonayo kwa ajili ya uzima wake wa milele, kama yule kijana tajiri ambaye alienda kwa Yesu kumuuliza, Bwana Yesu, nifanyeje niweze kwenda mbinguni? Akaambiwa, unajua amri? Akasema najua. Akamtajia. Baadaye akasema nimeshika tangu nikiwa mdogo. Lakini Yesu akagundua kuna kikwazo ambacho kinamfanya asiende mbinguni. Mali. Moyo wake uko kwenye mali. Zangu. Na yule kijana aliambiwa, nenda kauze kila kitu ulicho nacho, alafu kisha njoo nifuate. Injili inasema kwamba aliondoka kwa huzuni. Naona. Kwa hiyo heri walio maskini wa roho inaambatana pia na matokeo yake ni kwamba mtu anakuwa na huzuni. Kwa Yesu anaposema heri wenye huzuni, na heri wanaolia. Sio kilio cha kawaida, huzuni ya kawaida. Ni huzuni kwa sababu sote ni mtu anashiriki huzuni juu ya dhambi, huzuni juu ya uharibifu wa ulimwengu, huzuni ya kupoteza, kutokumbatia malimwengu, huzuni. Na mtu anafanya kujitakia, sio kujilazimisha. Na kwa kweli mtu ana namna hiyo, mtu ambaye amejitakia umaskini, sio kwamba hana kitu, pengine anaweza kana fedha, lakini moyo wake yuko tayari kumtumikia Mungu, kutumia mali yake. Mtu huyo anaweza kawa na huzuni kutokana na kwamba dunia haiwazi namna hiyo. Dunia inawaza kukumbatia, kuongeza, kujilimbikizia, kama yule tajiri pumbao alijilimbikizia mali. Alipojilimbikizia mali usiku, ndio usiku wa leo natoa roho yako, napanga kuvunja gala jengo kubwa zaidi, lakini usiku wa leo wanakuja kuchukua roho yako. Kwa hiyo mtu ambaye ana tabia
ya umaskini wa roho, jiona mbele za Mungu hana kitu, anamtegemea Mungu, mbele ya Mungu bado ni ombaomba, yuko tayari kukabidhi na kumrudishia Mungu mali yake, sababu vyote ni mali yake, basi huyo anakuwa ni mpole, anakuwa ni mpole. Heri wenye upole. Upole sio udhaifu, ndugu zangu. Upole ni nguvu iliyodhibitiwa. Sikiliza vizuri, upole ni nguvu iliyodhibitiwa, nguvu iliyodhibitiwa. Kukosa kujitetea binafsi mbele ya Mungu. Ni mfano wa Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe kwa ni maskini, ndugu zangu. Unasema wapole wataurithi uzima wa milele. Sababu Mungu mwenyewe, Yesu mwenyewe anasema mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Injili ya Mathayo sura ya 11 aya 29. Ni mtu ambaye ana nguvu, ana utajiri au pengine ana lolote ambalo lipo, lakini amedhibiti utajiri wake, amedhibiti nguvu zake, amedhibiti cheo chake, nafasi yake, heshima yake. Haimfanyi ajione mkubwa mbele za Mungu, haimfanyi ajione mkubwa mbele za watu. Naelewana vizuri? Heri wenye njaa na kiu ya haki. Heri wenye njaa na kiu ya haki, yani ni wale ambao wana hamu kali ya kimungu, kutekeleza mambo ya Mungu na mapenzi yake, na kuona kwamba mapenzi ya Mungu yanatekelezeka, kuona kwamba haki inatendeka. Kama vile njaa ya mwili inavyomlazimisha mtu kutafuta chakula, basi tunapaswa kuwa pia na njaa ya kutenda haki, na njaa hiyo imepungua sana. Tunahitaji sana neno Mwenyezi Mungu. Njaa ya haki daima inamweka Mungu kwa kipaumbele cha kwanza. Mungu na maagizo yake, mapenzi yake na taratibu zake, na sheria na taratibu zake. Na njaa hiyo, ndugu zangu, ni ishara ya kazi ya Roho Mtakatifu, na ahadi yake ni kutosheka, utoshelevu. Heri wenye rehema, heri wenye rehema. Hizi zinazofuata hapa, baada ya hizo heri za kwanza zilikuwa ni masharti ya kupata baraka, lakini heri nyingine zinazofuata basi ni matunda ya baraka. Heri wenye rehema. Rehema inazungumzwa hapa ni huruma, kuhurumia, kuona uchungu, kujali mwingine anaumia, kuona uchungu na kumsaidia, ni kujali mateso ya mtu mwingine, kuchukua hatua kwa vitendo, sio kwa maneno, kwa vitendo. Maana dini ya kweli ni kusaidia wale ambao wanashida. Rehema yote ya kibinadamu ni kielelezo cha rehema ya Mwenyezi Mungu. Na Yesu anasema mtakapowarehemu wengine, na nyinyi mtapokea pia rehema, tena kwa wingi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Heri wenye moyo safi. Maana yake nini? Heri wenye moyo safi. Heri moyo safi. Moyo safi ni kitu gani? Moyo safi ni moyo usio na nia mbili. Moyo safi ni moyo ambao hauna nia mbili. Ni moyo ambao umejaa upendo wa Mungu kuliko chochote. Mapenzi ya Mungu na mapenzi ya mtu pengine yanalingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ni dhamiri ambayo imesafishwa kwa damu ya Kristo. Ni ahadi ni ahadi ya Mungu kwamba mtu huyu anayejitahidi kutokuwa na nia mbili atapata uzima wa milele. Kumuona Mungu ahadi yake. Kumuona Mungu, ndugu zangu, ni mchakato wa kubadilishwa ndani. Ni mchakato wa kubadilishwa ndani, na ukamilifu wake ni kurithi huo uzima milele. Heri wapatanishi, maana hawa watakuwa ni wana wa Mungu. Ndugu zangu, upatanisho wa kweli unaanzia kwenye amani na Mungu. Amani na Mungu pale ndipo unaenea, kwa upatanishi unaenea kwa wanadamu wengine. Kwa hiyo kupatanisha watu na Mungu kupitia Injili, ndugu zangu, ni msingi wa amani ya kweli. Injili nasema tubuni na kuamini Injili. Namna ya kupata upatanisho na Mungu ni kwa toba. Toba maana yake ulikuwa unakwenda kusini, unabadilisha njia, unasema nitaanza kwenda kaskazini. Utamfuasa Mungu kwenda kaskazini, sitampa Mungu kisogo. Ndio maana ya toba. Na siku ile ubatizo tulifanya maagano haya, na kwenye sakramenti ya kitubio ambayo pia inaitwa sakramenti ya upatanisho tunafanya maagano haya. Baada ya hapo tukipatanishwa na Mungu, basi tuendelee kupatanisha
wengine, tusichochee ugomvi, tusiwe wale ambao tunachochea chuki katika jamii, tusiwe wale watu ambao tunapenda kuongeza moto katika fujo au ugomvi wa watu. Tabia ya Mungu ni Mungu wa amani. Heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. Heri ya mwisho hii ya 8 ni mwitikio kwamba dunia hii Mungu anatamani iwe ni dunia yenye haki, na dunia haipendi haki. Dunia haipendi kelele za haki. Inaweza ikazungumza mambo ya amani, lakini haipendi kelele za haki. Mara nyingi wapo watu wanaoteswa kwa ajili ya haki, wanatukanwa, wanaonekana ni waongo. Dunia inakataa haki ya Mungu. Sasa huo ndio ushahidi wa baraka ya kweli na uovu wa dunia, kwamba wenye haki, basi hao wenye haki ufalme wa mbinguni ni wao. Ndugu zangu, kubarikiwa haku katika mateso yenyewe, kuvumilia ngine matusi, bali kupo katika utukufu ujao unaozidi mateso ya sasa hivi. Maana Mtume Paulo wakati fulani sehemu nyingine anasema, naona kama mateso ya wakati huu, kutokana na injili anayohubiria, kutokana na ukweli anaosema, mateso ya wakati huu ni kidogo kuzingatia, kulinganisha na utukufu ambao utaupokea baada ya kuvikwa taji. Kwa ndugu zangu, hizi heri 8 zina muunganiko. Naanza na umaskini wa kiroho, naishia na mateso kwa ajili ya haki, kwa ajili ya haki. Kwa kweli hizi heri 8 ni wasifu wa Yesu mwenyewe. Njia Yesu anaeleza kile ambacho kwa kweli anakiishi. Ni wasifu wa Yesu mwenyewe katika umaskini wake, katika huzuni, pole, njaa ya haki, yote haya tuliona kwa Yesu. Katika rehema, Yesu alikuwa ni mtu wa kuhurumia watu, kuponya watu, alikubali kujinyima muda wake, hata chakula kwa ajili ya watu. Alikuwa hana nia mbili, tamaa yake kutimiza mapenzi ya Baba, msafi katika moyo wake. Alikuwa ni mpatanishi, hatimaye anauawa msalabani. Kwa hiyo heri 8 ni wasifu wa Yesu mwenyewe. Neno kuu katika maisha ya Yesu Kristo, ndugu zangu, na maisha ya Mkristo ni heri, yani baraka ya Mungu. Baraka ya Mungu inayobadilisha mateso kuwa ni utukufu. Ndugu zangu wapendwa, sasa labda pengine tubaki na mambo ya kutafakari. Hebu fikiria ile siku ya hukumu. Pata picha, haiko mbali, ipo karibu. Fikiria siku ya hukumu kama mlango mwembamba ambapo kitu kipana kiwezi kupita. Na Yesu anasema jitahidini kupita katika mlango ulio mwembamba. Mlango kembamba. Ni kwamba ndugu zangu, mambo yaliyotajwa hapo, kwa mfano kiburi, majivuno, cheo, mali, hayo hayapiti katika mlango wa haki. Kiburi hakiwezi kupita. Majivuno yanakwama, ndugu zangu. Cheo nabaki nje. Vinavyopita ni vitu gani? Napita unyenyekevu, upole, toba, imani, rehema, hayo yote ambayo tumeyasikia. Kwa ndugu zangu, kila mmoja leo hii, je, unajitegemea wewe peke yako? Unajitegemea mimi peke yangu? Au namtegemea Mungu katika maisha yangu? Je, ninachagua unyenyekevu kama mtindo wa maisha yangu? Maana tabia ya Mungu ni hiyo, kwamba huwakweza wanyenyekevu na huwashusha wenye vyeo. Je, ninaziishi na kuzishika heri za Mungu? Hizi heri 8 za Mungu ndo katiba, kama katiba ya ufalme wa Mungu. Sasa tujiulize, je, mimi niko katika lile kundi la watu wenye nguvu na wenye sauti, au mimi nipo katika lile kundi la mabaki ya Israeli? Mabaki ya Israeli, yani wanyenyekevu wale ambao wanamtegemea Mungu, ambao wanamwendea Mungu kama ombaomba, ambao wamepambwa na utajiri wa fadhila za ndani badala ya mambo ya nje ya kupita. Sasa kila mtu pia ajiulize kwamba ni kiburi gani ambacho kinanizuia nisiishi heri 8 za Yesu? Kiburi gani? Kila mtu anachapa. Ni katika mambo ya kutenda haki,
pengine katika mambo ya kutafuta, pengine ni katika vyeo na nafasi tulizo nazo, pengine katika kufurahia mateso ya wengine na kadhalika na kadhalika. Je, maisha yangu mimi yanaonyesha kwamba siku moja nitachaguliwa kuingia katika hilo taifa jipya la Mungu ambalo anakusudia kuliumba, au nimebaki katika mambo ya duniani kama vile dunia hii itaishi milele? Ni heri ipi ambayo Yesu ananiita niishi katika maisha yangu? Ni heri ipi ambayo Mungu ananiita niishi hasa katika wiki hii ya Dominika ya 4 ya mwaka A? Ndugu zangu, haya ndio mambo ambayo ningependa kwa kweli tutafakari siku ya leo. Tafakari siku ya leo. Lakini pia ndugu zangu wapendwa, tunapoendelea na safari yetu hii ya kiroho, tunafundishwa pia na mababa wa kanisa. Mtakatifu Agustino anatupatia msemo, hii ni kodi tuondoke nayo. Mtakatifu Agustino anasema hivi, ngoja nisome. Anasema unyenyekevu ni msingi wa nyumba ya Mungu ndani ya roho ya mtu. Narudia, unyenyekevu ni msingi wa nyumba ya Mungu ndani ya roho ya mtu. Mwisho tuhitimishe. Ndugu zangu, masomo ya leo yanatuonyesha kwamba heri za Mwenyezi Mungu na zimetajwa ziko pale nyingi katika Injili ya leo, na ambazo zinaakisi pia fadhila ambazo tumeziona katika somo la kwanza na somo la pili. Hizo heri hizo ndio katiba na alama za taifa jipya. Je, sisi tutakuwa ni kati ya wale ambao tutaingia katika uzima? Ndugu zangu, kutoka hukumu kupitia unyenyekevu, maisha ya unyenyekevu, lakini pia kuishi heri za Mungu na kujua kwamba Mungu anahukumu kiburi, lakini anamwokoa mnyenyekevu, na kwamba anajenga taifa lake jipya kutumia heri nani. Tujue kabisa kila mmoja wetu amekaribishwa. Swali sio kwamba Mungu huwa anabariki wala laani. Mungu ana nia ya kuokoa. Kama mtu atakataa wokovu, basi anichagua mwenyewe, kwa sababu tumepewa zawadi ya wokovu wa kuchagua. Sasa tujiulize, je, sisi ni watu ambao tunahitaji kubarikiwa au tunachagua upande wa kulaaniwa? Nafikiri tangu tulikuwa tunazungumza hadi sasa kufikia umeshaanza kujua huko upande gani. Basi kila mtu kule alikochagua ndipo atakapopata fungu lake binafsi. Tumsifu Yesu Kristo. Tunawatakieni Dominika njema. Msiache kulike, kushare na kusubscribe Habari Njema channel, ili habari hii njema iwafikie na wengine wapate wokovu. Amina. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kumbuka, tubu, iamini Injili, utakuwa raia wa mbinguni.